Mahakama imemzuia aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kuuza mali yake pamoja na magari yanayolengwa na tume ya kupambana na ufisadi nchini. Waititu anakabiliwa na kesi ya shilingi bilioni 1.9 ambazo anadaiwa kuzipata kinyume cha sheria alipokuwa mbunge wa Kabete. Mali hiyo ni pamoja na majumba pamoja na hoteli katikati mwa jiji la Nairobi ambapo zinagharimu mamilioni ya pesa. Waititu ametakiwa kuwasilisha stakabadhi za umiliki wa mali hiyo katika muda wa siku 7.